Licha ya changamoto ya ukame inayoikumba wilaya ya Monduli na kusababisha kukosekana kwa maji ya kutosha kwa matumizi ya binadamu na mifugo, serikali ya awamu ya sita iliyoko madarakani chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kutia bidii kutafuta suluhu ya changamoto hiyo. Hayo yanajiri baada ya kushuhudia mzigo wa bomba za maji ukipokelewa na mkuu wa wilaya ya Monduli, Mheshimiwa Joshua Nasari, katika kata ya Mswakini wilayani Monduli, ambapo ni majibu ya maombi ya ofisi yake baada ya kuomba mradi wa maji kwa ajili ya kata hiyo. Akikabidhi bomba hizo katika shule mpya ya sekondari Mswakini, mkuu wa wilaya ameishukuru serikali ya awamu ya sita kupitia wizara ya maji na kusema lengo la serikali ni kupunguza adha ya maji kwa wilaya nzima ya Monduli. Ni kushukuru sana wewe na wataalamu wenzako na wizara ya maji kwa ujumla wake. Kama mlivyosikia, kwamba ofisi yangu ilifanya maombi wizarani kwa mheshimiwa waziri kwa ajili ya eneo hili la Mswakini ambalo ni eneo kame. Of course kama mnavyojua, wilaya nzima ya Monduli ni wilaya kame kwa asili, lakini serikali imefanya mambo mengi sana kuhakikisha kwamba inampunguzia adha mwananchi wa Monduli kwa habari nzima ya maji, kwa maana maji ya kutumiwa na watu, lakini vile vile maji ya kutumiwa na mifugo, tukitambua kwamba ni wilaya ya kifugaji. Tunapozungumza leo, tunapokea mabomba haya ambayo yanaonekana hapa Mswakini, na tuna mradi wa bwawa Meserani. Mkandarasi yuko site milioni zaidi ya 600, si ndivyo? Ndio. Tuna bwawa Monduli juu, kijiji gani kile? Emairete. Bilioni 1.8, na watu wako site kwa ajili ya bwawa. Tuna mradi Monduli juu wa maji ambao na tanki lishakamilika, na tulitoka kwa kamati ya siasa ya mkoa kukagua mradi ule, ni 1.9 billion. Leo tumepokea mabomba hapa ambao ni batch ya kwanza, ambao yanakwenda kutusupplya kilomita 30 kwa hapa Mswakini, lakini alikadhalika kule Nafuko. Pale Monduli mjini leo tunapozungumza, tulikuwa tuna changamoto kidogo ya maji. Wizara ya maji kupitia wakala Hausa tayari tumenunua pampu nchini Jerumani zaidi ya milioni 400, imetoka assembling jana na inapakiwa kwenye ndege wakati wote air freight kuja kwa ajili ya pale Monduli mjini. Hali kadhalika kuna mradi mkubwa ule wa Arusha wa bilioni 520, ambao kwa wilaya ya Monduli kuna vijiji 13 ambao mnashirikiana ninyi Ruasa pamoja na Hausa, ambao yanakwenda kwenye vijiji vile vikame kabisa mpaka Nanja huku, na tayari kazi hiyo michakato yake imeanza. Kwa kiukweli sisi kama wana Monduli, ndani ya kipindi kifupi hiki, hiyo nimezungumzia sekta ya maji peke yake, tunaishukuru sana serikali kwa sababu tunaiona dhamira ya serikali kupitia wizara ya maji na taasisi zake. Na leo hapa ni ushahidi wa kutosha kabisa, tuko kwenye ukame, lakini nyuma yetu mnaona mabomba, na kama mvusikia kisima kimeshachimbwa au makuyuni na kimetestiwa na maji ya kutosha na unganishwa kuja hapa, and this is the first batch. Bado mabomba mengine yako wapi? Yako njiani kuendelea kuja. Mheshimiwa Nasari amesema sasa ni jukumu la wanamunduli kusimamia mradi huo na kuutunza ili kuhakikisha serikali ya awamu ya sita inafikia malengo yake kama ilivyonuia kumtoa mama ndoo kichwani. Hapa ndo hivi mabomba yamesha kuja. Kwa sisi tunawahakikishia wanamunduli na Watanzania kwa ujumla kwamba miradi hii ambayo tumeletewa na mkuu wa nchi kupitia mamlaka za maji, tutaisimamia kuhakikisha kwamba inatekelezwa kwa viwango na kwa wakati, na value for money na kwa observed, na mwananchi au mama wa Monduli anatuliwa antulia ndoo kichwani, na hivyo vile mfugaji wa Monduli ng'ombe wake waweze kupata maji. Kwa hiyo nalosisitiza tu ni usalama wa mabomba haya hapa tunakoyashusha, kwa sababu this is money, hii ni hela ya Watanzania. Tunaona kwenye document hii mamia ya mamilioni. Kwa upande wake, meneja wa Ruasa mkoa wa Arusha mhandisi Joseph Makaidi pamoja na meneja Ruasa wilaya ya Monduli engineer Navile Msaki hapa wanaeleza mpango mkakati wa mradi huo mpaka utakapokamilika. Mheshimiwa waziri wa maji alifanya ziara wilaya ya Monduli, ndio hapo waziri wa maji akaelekeza tutafute chanzo kwa ajili ya kuvipatia huduma ya maji vijiji hivyo. Tayari mheshimiwa mkuu wa wilaya tumeshachimba visima na tumeshapata maji, tumefanya usanifu kwa ajili ya kuweza kupatia mahitaji ya mabomba yanayohitajika, na tukawasilisha wizarani na wakaweza kufanya manunuzi ya mabomba moja kwa moja kiwandani kama unavyoyaona inawasili hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jumla ya mabomba haya ni kilomita 30.
Kwa hiyo kilomita 20 itakuwa ni kwa ajili ya kijiji hiki cha Mswakini ambapo itajumlisha vijiji viwili, Mswakini juu na Mswakini chini. Na mabomba kilomita 10 itakuwa kwa ajili ya kijiji cha Nafuko. Kimkoa tuna vijiji ambavyo havina huduma rasmi ya maji 58. Sasa tunakwenda kupunguza vijiji viwili ambavyo vilikuwa havina huduma rasmi. Matazamio yetu ni ikifika mwaka 2025 tuwe hatuna vijiji ambavyo havina huduma rasmi. Tatufikie ile azma ya kumtua mama ndoo kichwani ambayo rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kwamba tuwe tumefikia 85% ya upatikanaji maji vijijini. Naye mwenyekiti wa kijiji cha Mswakini juu Bwana Liza Emmanuel kwa niaba ya wananchi wake hapa anashukuru serikali kwa kuwafikia katika mradi huo wa maji. Lakini leo tunafurahi sana, tunamshukuru mkuu wa wilaya ndugu yetu Joshua Nasari, tunamshukuru injinia wetu pamoja na wataalamu wote. Leo tunapokea mabomba hapa mengi kabisa ya kutosha kusambaza maji kwa ajili ya sekondari yetu kuendelea kutoa huduma stahiki. Kiukweli tunashukuru sana, sisi tunafuraha. Ukiangalia jiografia ya maeneo haya ni kame kutokana na maji kupatikana kwa hali ya ugumu, maeneo ya mbali tena hakuna uhakika wa kuyapata maji. Lakini leo hii tunafurahi sana.